Sisi kama kanisa tunangojea hicho kitabu ambacho rais amesema wiki ijayo atakifungua rasmi kisomwe. Amesema jana kule Bungoma atakisoma na atoe kwa Wakenya wasome ili tuelewe nini iko ndani ya hiyo Building Bridges Initiative. Lakini hata kabla kitabu hicho kifunguliwe, ripoti hiyo ifunguliwe, tayari jambo hilo linafanyiwa siasa mingi na Wakenya hasa wanasiasa. Na hiyo ni njia moja ya kupoteza mafundisho ama msimamo ule ambao unaweza saidia nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya ni nchi imejengwa ama imepewa makabila mengi na Mungu. Na kuwa rais wa nchi ya Kenya ni lazima ujue haja ama uwezo ama mahali hizi kabila zote 40 Kenya ziko, ili uwaunganishe pamoja na ndio uongoze hawa wote wakiwa pamoja kama jamii moja ya Kenya. Kwa hiyo Building Bridges ni jambo ambalo tunalipenda, lakini tungependa lisifanyiwe siasa mbaya, lisifanyiwe siasa za mgawanyiko, lisifanyiwe siasa za ukabila, lisilete ndani ubaguzi wa wakubwa na wadogo ndani ya nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo ninaomba nyinyi muwe watulivu na tusubiri ripoti isomwe, na hata sisi tutakuwa tacha kusema juu ya mipangilio ya kujenga nchi yetu ya Kenya ili iendelee mbele kwa misingi ambayo ni bora. Na zaidi ya yote, msaidie Kenya kulinda amani na usalama. Nyinyi kama kanisa tumejadili jambo hili kwa undani jana, na mnapoenda muombe Kenya iendelee kuwa na amani na usalama, ili kila jambo tunalotaka Kenya lisiingizwe ndani umwagaji wa damu wala ugaidi wala ukora wa aina yoyote.